Edo, Ya. mabo. Bene. Ih, sasa bro. Ai, maze boksa nwani 50 bwana. Unavaje boksa ya kutoboka sasa shuari? Una boksa nwani 50 tu peke yake. Unavaje boksa ya kutoboka? Alafu naianika hapo ije kila mtu aione. Kwa proti. Si wewe ni jirani yangu hapo kwa proti yetu yenye tunakaa. Unafua boksa yako ya kutoboka alafu unaianika kila mtu aione. Sasa si kila mtu atadhania proti yetu tunavaga vitu za kutoboka toboka bwana. Hello? Eh? Unapiga ndo namba unajua mtu ambaye anapigia. Yeye wewe ni jirani yangu bwana, ule wa kuvaa boksa ya kutoboka. Eh eh eh. Nakuuliza. Eh. Unapiga ndo namba ama unapiga mtu ambaye unajua? Hii si wewe nakujua ni jirani yangu. Wapi? Kwa proti. Wapi? Penye tunakaa. Wapi hapo? Prodi yetu kwa nyumba. Nyumba hii nyumba yenye iko na mabati. Hebu angalia na mabati vizuri bila wasiwasi. Nunua boxa. Nitaangalia naba lakini nunua boxa ingine bwana. Tafadhali please. Ha, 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 ha.